Let us surrender before God by lifting our hands up. Baba mtakatifu, tunaunua mikono yetu juu na tunaunganisha imani yetu Jehova, kukiri ya kwamba hakuna kama wewe. Hakuna wakufananishwa nawe, hakuna wakulinganishwa nawe. Ukisema jambo unalitenda. Bwana unaweza. Miungu mingine ina masikio lakini haisikii. Miungu mingine ina mikono lakini haiwezi kutenda. Miungu mingine ina kinywa na haiwezi kunena. Lakini wewe Bwana unanena, na ukinena unalitimiza. Tunakualika mahali hapa Bwana ukanene nasi, maana tunataka kusikia kutoka kwako. Tufungue Bwana masikio yetu tukasikia kutoka kwako. Asante Yesu, ni kwa ajili ya watumishi na waimbaji na wote ambao wanafanya kazi kwa madhabahu haya. Bwana jidhihirishe kwa maisha yao, maana wewe ni Mungu. Na ni katika jina la Yesu tuomba na kuamini. Somebody sema amen. Amen. Somebody say amen. Amen. Hallelujah. Amen. You can get seated. Kwa wageni wetu ndani ya nyumba ya Bwana, katika mitandao ya kijamii, YouTube, Facebook, hata katika runinga yako, wherever you are joining the service from, my name is Prophet Dr. Mutula the Great wa kanisa la Prophetic Grace Center, na ndio hapa nimesimama. This church is located at Makueni County. Tuko Makueni County, mahali panaitwa Kitise. Kitise. Hallelujah. Amen. Na hapa is a place where everybody is somebody, and Christ Jesus is our Lord and Savior. Hallelujah. Amen. Yesu ni Bwana na ni mwokozi wa maisha yetu. Hapa tunamtafuta Mungu kwa roho na kweli. Na hapa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo imejaa tele. Inatakiwa tu uinue kiwango cha imani yako uweze kukutana na neema hii. Hallelujah. Amen. Neema hii ya Bwana wetu Yesu Kristo ikikunguza, ikikufikia, your life will never be the same again. Lazima kitu kipya kitatendeka. Lazima kitu kipya kitatendeka. Hata kama maadui zako walisema uwezi kwenda bali, lazima kitu kipya kinatendeka tu. Ukikutana na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo inatembea katika madhabahu haya, hata kama walisema utauawa na kansa, lazima upone. Hata kama walisema ni kisonono, kaswende, and no kind of demonic diseases, lazima ionekane ya kwamba you had an encounter with Jesus. Hallelujah. Amen. Umekutana na Yesu, umekutana na neema, na ndio sababu Yesu akanituma katika maeneo haya. Jesus sent me with a purpose. Kwa sababu hawezi kunituma tu sababu eti anataka kunituma. Lazima palikuwa na sababu ambayo ilimfanya anitume. Hallelujah. Amen. Nimekuja kwa sababu Yesu ametumana, na nimekuja kwa sababu alinituma akiwa na sababu, kuna kusudi. Sasa kibarua iko hapa kwako kuelewa kusudi la Mungu maisha yako. Unatakiwa siku zote ujiulize, duniani kuna manabii wengi, Kenya kuna manabii wengi, kuna many apostles, pastors and many servants of God. Unatakiwa ujiulize, kwa nini Mungu hakunikutanisha na hao, akaamua kunikutanisha na nabii Mutula? Unatakiwa uketi uelewe hiyo, ujiulize hilo swali. Ukishaelewa kwa nini Mungu hajakupeleka kwa manabii wengine, kwa wachungaji na wahubiri wengine, amekuleta kwa Mutula, sasa utajua kusudi la Mungu. Hallelujah. Amen. Na hivyo ndivyo hautatoka mikononi mwa nabii ukiwa hauna kitu. Maana ukishaelewa kusudi la Mungu katika maisha yako, ukishaelewa kusudi la Mungu, kwa nini akulete kwa nabii? Kwa nini akukutanisha na nabii? Ukielewa hiyo, basi tatizo lako limeondoka. Na jambo moja nilikwambia kwamba sio rahisi. Ambia jirani yako, sio rahisi. Sio rahisi. Sio rahisi kunisoma. Sio rahisi kumsoma nabii. Maana ukijaribu kunisoma utachanganyikiwa. Ni kama wale walitaka kuchunguza Mungu alitoka wapi, yeye ni nani, mpaka wa leo hawana jibu ya maswali.
Hallelujah. Amen. Maana mambo mengine unataka kuchunguza yako juu ya uwezo wako. Sasa uwezani nayo. Lakini ile unatakiwa ujue si unijue, wewe nielewe. Hallelujah. Amen. Nielewe. Elewa kusudi la Mungu kunituma kwako. Elewa kusudi la Mungu kukutanisha na mimi. Hasa ukishaelewa Mungu alinipeleka kwa Nabii Motula. Hili Mungu akaniponye. Basi itakuwa rahisi kwako kupona. Si ushaelewa kwa nini uliletwa hapa na Mungu? Ukishajua Mungu aliona ninateswa na umasikini. Na ndio sababu alinipeleka kwa Nabii Motula. Basi unajua Mungu alinipeleka kwa Nabii Motula nikatoke kwa umasikini. Kwa hivyo utafocus na utatoka kwa umasikini. Ukishajua Mungu amekuleta hapa sababu ya misukosuko ya ndoa yako, basi ndoa yako itapona. Kile cha muhimu ni ujue kwa nini Mungu hakunipeleka kwa pastor fulani, hakunipeleka kwa prophet fulani, hakunipeleka kwa fulani, alinipeleka kwa Nabii Motula. Nabii ambaye anapigwa vita kila kuchao. Nabii ambaye watu wanataka kila kuchao wamwangushe, lakini yaanguki. Hallelujah. Amen. Hapa bendera chuma, mlingoti chuma. Hallelujah. Amen. Hata ukitingisha aitingiki. Sasa wengi wanapiga huyu nabii vita, wanataka aanguke, wanataka aishe, wanataka aibike na haishi. Lakini wewe licha ya hizo vita zote bado uko hapa. Kawaiye kondogoi. Hallelujah. Amen. Sasa hapo ndipo unatakiwa ujue wengine wakitoroka nabii sababu ya vita anazopitia. Kwa nini wewe utoroki? Keti chini ujiulize hivyo. Kwa nini mimi sitoroki? Kwa nini mimi niko? Inamaanisha kuna kitu ambacho kiko na huyu nabii. Mungu anataka nipewe. Na sitoki mpaka nipewe. Sasa hata kama ulikuwa unataka kutoka utoki mpaka upate kile ambacho ulitaka. Kwa sababu mwenzako anaweza toka sababu alipata. Mimi nataka nikuvichulie siri kuhusu hao watu tunaombeanga. Hao watu ambao wanakuja maombi, mtu huwa anakuja akitaka muujiza, wengine uponyaji, wengine ndoa, wengine uchawi uondoke, si ni kweli? Hawa watu wakisaidika wakipata muujiza wao, watafanya nini? Wataondoka. Baada ya kupata muujiza wao, hawa watu wakikaa wakose muujiza wao, watafanya nini? Wataondoka. Hallelujah. Amen. Lakini sasa jiulize, kwa nini mimi bado nipo? Inawezekana labda ulipata muujiza wako na hujaondoka. Inawezekana bado haujapata muujiza wako, lakini bado hujafanya nini? Ujaondoka. Sasa utake kujua, nilipata muujiza ambao nilienda kutafuta kwa nabii na sijaondoka. Basi kuna kitu kingine Mungu anataka nipokee. Wengine useme sijapata na bado nasikia nikae kae. Basi kuna kitu Mungu anataka nipokee. Na sasa uanze kufanya research ujue Mungu anataka upate nini. Uwezi kukaa na mimi bure. Hallelujah. Amen. Lazima iwe ukikaa na mimi kuna kitu unataka kutoka kwangu. Labda mafundisho, labda muujiza, labda kumtumikia Mungu ambaye ninamtumikia. Lazima kuna kitu. Huwezi kukaa na mimi bure. Si ni kweli? Na huwezi kunifuata bure. Huwezi. Hata Yesu aliambia wanafunzi wake, "Je, hata na nyinyi mnataka kuniacha?" Walimwambiaje? Tukuache wewe tuende kwa nani? Na kwako ndio kuna neno la uzima. Kwa hivyo hawakumfuata Yesu sababu ni Yesu. Walimfuata kwa sababu ya neno la nini? La uzima. Huwezi kumfuata mtu bure. Sasa tatizo ni wewe unanifuata na ujui kwa nini unanifuata. Uko na shida sana. Uko na shida sana. Sana sana. Hata shetani amekuchanganywa. Shetani anashangaa hii ng'ombe ni ya wapi? Iko na nabii na ijui inataka nini kwake. Hata shetani haizi kukutaka maana wewe una value. Hallelujah. Amen. Lazima ujue kwa nini uko hapa. Hata wewe mahali uko hapo kazini, si unajua kwa nini uko hapo? Si uko hapo sababu unangoja mshahara. Mwisho wa mwezi ukikosa mshahara,
si utaenda. Na ukiona ujapata mshahara na ujaenda, basi bado kuna kitu kiko hapa unangojea. Hallelujah. Amen. Kuna kitu. Wezi kukaa mahali bure unless uwe umerogwa. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo ni vizuri sana uelewe kusudi lako la kutana na nabii. Hata kama unatufuatilia katika mtandao, keti chini unapotutazama hapo ulipo, ujiulize, why this prophet? Kwa nini mimi nimekutana huyu nabii hapa kwa mtandao, kwa TV, popote ambapo unaniona tu? Alafu ujiulize, kwa nini sijakutana? Maana tuko wengi hapo. Lakini jiulize, kwa nini huyu? Kwa nini bado nasikia niangalie huyu? Inamaanisha ako na kitu changu. Na sasa nitamwangalia mpaka nikichukue. Sitoki hapa mpaka nikipate. Hallelujah. Amen. Nadhani hiyo ni somo muhimu sana ambayo unatakiwa ujielewe na uielewe. Usiwahi kaa mahali bila sababu. Hallelujah. Amen. Kaa mahali kwa sababu pana kitu unataka. Jielewe, usichanganyikiwe. Ningetaka tusikie neno la Bwana kidogo tu, kwa muda kidogo tu, because leo sina mengi. Na tunarudi nyuma kidogo kwa sababu Mungu ameweza kuzungumza na mimi. Hallelujah. Amen. Kuna kitu Mungu ameniambia na niruhusu tu nikwambie, even though sikutaka nikwambie na si roho amekataza. Kwa hivyo naweza kukuambia, naweza nisikwambie kwa raha zangu. Sasa niruhusu nikwambie. Pana kitu ambacho kinakuja. Hallelujah. Amen. Ambacho kwako wewe kitakaa kana kwamba ni urejesho, lakini si urejesho, ni kitu kipya. Amen. Kinakuja kwa maisha yako na kwa huduma hii. Hallelujah. Amen. Na ndio sababu Bwana akasema, unajua simu ikianza kuhang una go back to settings. Si ni kweli? Yeah. Alafu una reset. Kristo akanena na mimi akaniambia, let's go back to settings. Tutengeneze kitu. Hallelujah. Amen. Na tukishatengeneza hicho kitu, tutaenda hatua nyingine. Maana ilikuwa ni katika maono yangu ya usiku. Leo tu usiku wa leo nikiwa nimelala hapa kanisani, Bwana akanena na mimi akaniambia, let's go back to settings. Anataka kulete mambo vile anastahili. Hallelujah. Amen. Maana tumedharauliwa sana, tumechekwa sana, tumengojewa tuanguke sana. Na roho Bwana amezungumza na mimi akaniambia, wakati wa madharau umeisha, wakati wa kuchekwa umeisha, wakati wa kudunishwa umeisha. Amen. Let's go back to settings. To set pale ambapo tuliweka flight mode, sasa to activate. Praise the Lord somebody. Amen. Na Jehovah akizungumza na mimi akaniambia ya kwamba ni wakati wa mishale. Ambia jirani yako mishale. Mishale. Wale mnakumbuka tulikuwa kama wale ambao mmekuwa hapa kutoka kitambo, kuna kipindi tulikuwa na ibada za mishale. Mafundisho ya mishale, samahani. Lakini hatukuwa tunafanya ibada. Tulikuwa tunafundishana habari za mishale, ilitoka wapi, ilianzia wapi, inaweza kupiga wachawi aje, tunaweza kupiga mishale kupigana maadui aje, tunaweza kurudisha mishale kwao aje. Najua kuna mtu, kuna watu wana hizo notes kwa kichwa zao ama kwa vitabu. Sasa Bwana akasema, ni yeye aliniambia niwafundishe na nisiwalete kwa ibada za mishale. Lakini Bwana akazungumza na mimi usiku wa leo akaniambia ya kwamba ni wakati wa ibada za mishale zirudi katika madhabahu ili tupigane nao. Hallelujah. Amen. Nali tuliweka flight mode ama tuliweka pause, tunaanzia pale. Hallelujah. Amen. Kwa sababu adui anadhani ameshazima taa, hajui ni sisi tuliweka flight mode. Ni wakati wa mishale. Sasa uanze kujiandaa. Ikiwa maadui zako walituma mishale ya giza kwako, uanze kujiandaa, maana tunairudisha back to the center. Ikiwa waganga na wachawi walikutumia mishale ya magonjwa, uanze kujiandaa kwa sababu tunairudisha back to the center. Ikiwa pana mu
uchawi wa kwenu. Hata kama nimeshalea midomo, hata kama nimeshalea maneno, hata kama nimeshalea magonjwa, mishale yote iliyotumwa kutesa maisha yako, Bwana amezungumza na mimi akaniambia wakati umefika. Amen. Na mimi nikuambie kwa ukweli, kwa taarifa zako, kwa taarifa yako, ya kwamba raundi hii, ambia jirani yako, raundi hii watapiga nduru. Watapiga duru. Haleluya. Amen. Pale mwanzoni tukianza hii huduma walipiga kelele, hawakupiga nduru. He, kanisa, he, inatuma mioto, he, inawasha moto, he. Nilisikia mwingine akisema ulishtua watu wakati uliomba kwa madhabahu moto ukawaka. Kamwambia hiyo kitu kidogo, tuko bado kwa post mode. Haleluya. Amen. Hiyo ni kitu kidogo sana kwetu. Na sasa wakati umefika. Tarajia chochote. Ambia jirani yako, tarajia chochote. Tarajia chochote. Hasa wewe utakuwa unaona kama ni restoration, kama ni urejesho unakuja, lakini sio urejesho. Haleluya. Amen. Ni mambo mapya. Vitu vipya. Na mimi nasikia niongee na wewe. Sasa kama kuna mchawi alikuwa amekukalia, haleluya. Amen. Sasa wewe toa uoga, weka uoga kando. Kama kuna mganga mtu wa majini alikuwa amekukalia, weka uoga kando. Kama kuna ufalme wa giza ulikuwa unakutesa, weka uoga kando. Kwa sababu wakati tutaanza kutuma mishale, tutakuwa tunapiga mshale unachoma madhabahu zao, tunapiga mshale unachoma uchawi wao, tunapiga mshale unachoma majini yao, tunapiga mshale unachoma umasikini wao. Na sisi tunaanza kunawiri kama maua. Amen. Something new is about to happen. Hallelujah. Amen. Kitu kipya kinakuja kutendeka. Sasa nataka ni kuingize tu polepole katika mambo ya mishale. Kwa sababu anytime unaweza kuanza kusikia tukituma mishale ya moto. Hallelujah. Amen. Sio mishale eti maangima kuua, mishale ya kiroho. Mimi nikikutumia mshale wa kiroho wa moto, ukupige kwa moyo, my friend, mambo ni mawili. Umekufa au umeshikwa na ugonjwa wa moyo. Hallelujah. Amen. Bora niwe na sababu ya kufanya nini? Ya kufanya hivyo. Siwezi kukupiga tu bure eti naamka na kupiga mshale wa moyo. Ha, kwa nini ninakupiga na mshale wa moyo, wa moto kwa moyo? Kuna kitu nataka. Hallelujah. Amen. Na watu wamezoea pumzi za uhai. Mtu atoka all the way kutoka mbali anakuja, nimekuja nipokee pumzi tatu za uhai. Nimekuja nipate maji ya uhai. Round hii mtakujia mishale ya moto. Hallelujah. Amen. Sema mishale ya moto. Mishale ya moto. Ndio mtakujia. Ndio mtakujia. Hallelujah. Amen. Kama kuna mtu anakunyang'anya shamba akitumia nguvu ya giza, aanze kujiandaa. Mambo ni mawili, awachilie shamba ama akufe. Haleluya. Amen. Kama kuna mtu anakunyang'anya mke au bwana akitumia dawa za giza, mambo ni mawili, awache ama akufe. Kwa sababu tutakuwa tunatuma mshale wa moto bila kuwabembeleza. Bila kuwabembeleza. Mimi nakwambia ibada kama hizi niliifanya pande za Matu, watu wakaniita pastor, no, kasi aoi. Nilikuwa naua wachawi kuua. Paka nikafika mahali nikaanza kusema wachawi wako na watoto. Sasa wakikufa watoto hawana hatia, wanabaki bila wazazi. Haleluya. Amen. Kwa hivyo lazima tupate sababu. Tuangalie aina za mishale, types of arrows, mishale ya kiroho. Maana tunapozungumza kuhusu mishale, ya kiroho, wacha ya mwilini. Ile mishale ya kiroho na mishale ya mwilini ni kama the same, lakini hii ya kiroho inaweza kwenda mbali na ionekani. Inaweza fanya mambo makubwa kuliko ile ya mwilini. Sasa tukisema ni mishale, tunamaanisha ni mshale unaotumwa. Praise the Lord somebody. Amen. Ni mshale unaotumwa. Tukizungumza kuhusu mshale unaotumwa, adui zako wanaweza wakatuma mshale ukapiga maini yako. Praise the Lord somebody. Amen. Katika ulimwengu wa kiroho, mshale ni kama tu ni uchawi unatumwa, hauoni, lakini utashtukia maini yako yamepigwa kwa mshale, and all of a sudden unaanza kudevelop magonjwa ya maini. Utasikia fulani ako na kidney failure,
utasikia fulani akona colon cancer, vitu kama hizo. Yale critical diseases yanatengenezwa, na yakitengenezwa katika madhabahu ya ngisa yanatumwa. Yule anatuma unaweza kuwa huko Nairobi na yeye yuko Mombasa, anaweza kukutumia mshale. Tukizungumza habari za mshale, kuna hizi aina mbili unatakiwa utofautishe. Kuna mshale na kuna tego. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tego ni lile linawekwa labda ukanyage, ama linawekwa kwa chakula labda ule. Yaani yule anaweka tego lazima wewe unaweza pita ama uko mahali ambapo anaweka tego. Lakini yule anatuma mshale si lazima anaweza kuwa kwa nyumba yake na wewe uko kwa nyumba yako. Hiyo ni mshale ya kiroho. Na zote zinafanya kazi moja, lakini wale wanarusha mshale ni powerful kuliko wale wanaweka tego. Wale watu wangiza wanaweka tego, wakitaka aweke tego kwako lazima afike kwako. Wale wa mishale si lazima afike, anaweza kutuma akiwa kwake. Akakutumia mshale ukupige kwa upofu. Sasa ule mshale ukifika, wewe utasikia tu macho imeanza kuwasha, kuwasha, kuwasha kidogo kidogo, huoni. Wengine wanatumiwa mishale hata ya utasa. Ule mshale ukifika kwako, itafika kipindi unataka mtoto, unatafuta, unatafuta, upati. Hiyo ndio inaitwa mishale. Hallelujah. Amen. So tunatakiwa tujue mambo ya mishale. Kabla tuanze kutuma mishale, vizuri tujue aina za mishale. Hallelujah. Amen. Na ule mshale tunatakiwa tujue, mshale number one ni mshale wa hukumu. Yangia sila. Yangia chao. Ya sila. Ya sila. Mshale wa hukumu, huu mshale wa hukumu ni mshale wa Mungu, sio mshale wa mwanadamu. Yangia sila nenga yangia ngai. Hallelujah. Amen. Na hizo ndizo mimi naruhusiwa kushukutuma. Mshale wa hukumu. Mshale wa hukumu. Mshale wa hukumu ni ule mwanamke alitumia uchawi akakunyang'anya mume. Hallelujah. Amen. Sasa hapa katika madhabahu tunatengeneza mshale wa hukumu. Watu watasema Mungu ndiye anaruhusiwa kuhukumu. Kwani mimi ni mtumishi wa nani? Si ni mtumishi wa Mungu? Eh. Hii kazi nafanya ni ya nani? Ni ya Mungu. Kwa hivyo nikihukumu, nani amehukumu? Mungu amehukumu. Si ni Mungu amehukumu? Sasa unaniambia hukumu niachie Mungu aje? Ah, tuambiane tu kweli. Kwani Yesu anakaa wapi? Yesu yumo ndani yangu, yuko mbinguni. Anasema mkikaa ndani yangu na mimi ndani yenu. Kwa hivyo Yesu yumo ndani yangu na mimi niko ndani yake. Kwa hivyo nikifanya kitu ni Yesu amefanya. Unatakiwa utofautishe wakati mimi ninaongea na wakati Mungu anaongea ndani yangu. Unatakiwa utofautishe wakati mimi nina hukumu na wakati Mungu anahukumu akiwa ndani yangu. Anasema Mungu hatafanya jambo hapa duniani pasipo kuwajulisha watumishi wake, nao ni manabii. Sasa huu mshale wa hukumu ni mshale ambao nitatumia yule aliyetumia uchawi kukunyang'anya mume. Nitamtumia mshale wa moto ukiwa ni mshale wa kwenda kubuhukumu. Na ule mshale huwa unampatia option ngapi? Mbili. Mbili. Wachana na mzee wa huyu ama ukufe. Ukufe ama upigwe, uchomeke, maana mshale wenyewe wa moto. Hallelujah. Amen. Hapo ndipo nadhani umekutana na habari kama hizo, watu niliofanya ibada kama hizo, mtu akisema alikuwa, kuna wengine walikuja. Sijui kama wewe ulikuwa. Kuna yule mama alikuja hapa akichomeka huku akijishikashika, anasema yeye achomeka huku basi, alikuwa anafanya hivi. Tukamfanyia ukombozi hapa, ambaye alikuwa ametumia madawa kuchukua mume wa rafikie. Hallelujah. Amen. Hasa ule huwa ni mshale wa moto umetumwa kwenda kumchoma kile ambacho anatumia. Sasa naye akawa alifanya makosa, aliweka zile madawa kwa sehemu zake za siri. Sasa mshale ukalocate mahali madawa ipo. Hivyo ndivyo alichomeka. Hallelujah. Amen. Sasa huu ni mshale wa hukumu
ambao unatoka kwa Mungu, ambao unatumwa kuhukumu. Aliyekunyang'anya shamba anahukumiwa, hawachane na shamba yako ama akufe. Aliyekutumia uchawi, hawachane na maisha yako ama akufe. Aliyekutumia majini, hawachane na maisha yako ama akufe. Chaguo huo ni lake. Akitaka kuishi, awachane na we na wewe. Huu mshale ni wa hukumu. Eti inatoka wapi katika Biblia? Kwani pastor unafundisha nini? Haleluya. Amen. Twende pamoja katika kitabu cha Psalms. Psalms ni Zaburi. Nilikuwa naitafuta kwa Kiswahili. Katika kitabu cha Zaburi ya saba. Zaburi ya saba mstari ule wa 11 mpaka 13. Uone. Mshale wa hukumu unatumiwa wenye dhambi. Mshale wa hukumu unatumiwa watesi wako. Mshale wa hukumu unatumiwa wale ambao wanakutesa. Inasema hivi, sikia vile neno la Bwana linasema katika kitabu cha Zaburi ya saba mstari wa 11 na mpaka 13 inasema, Mungu ni mwamuzi mwenye haki. Naam, Mungu agadhabikaye kila siku. 12. Mtu asiporejea atauona upanga wake. Ameupinda huta wake na kuweka tayari. Mstari wa 13. Naye amemtengenezea silaha za kuvisha, akifanya mishale yake kuwa ya moto. Praise the Lord somebody. Amen. Hallelujah. Amen. Mungu anahukumu kwa haki. Kwa mfano, umlete mtu hapa na uniambie, pastor, huyu ni mchawi. Nilikuwa naomba umtumie mshale wa moto. Hallelujah. Amen. Ukumbuke ukilete huyo mtu, Mungu anahukumu kwa haki. Huyo mtu ikiwa unamsingizia, basi tutatuma mshale na hautampata. Lakini ikiwa kweli ndiye anaroga maisha yake yako, tukituma ule mshale utampata. Umesikia Mungu hukumu watu. Na maandiko imesema ameweka upanga wake tayari na ameweka uta, ama ukipenda Kiswahili sanifu, upinde. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Alafu 14 ndio inakueleza vizuri. Ndio inakueleza vizuri. Mimi nasikia kuna watu watapigwa. 13 samahani. Inasema naye amemtengenezea silaha ya kuvisha, yani silaha ya kuua, akifanya mishale yake kuwa ya moto. Haleluya. Amen. Sasa yoyote ambaye anakuhukumu na akakuhukumu kwa uongo, hakumbuke pana mshale wa moto ambao unaweza tumwa juu yake. Amen. Na ni mshale wa kuvisha, yani mshale ambao unaweza kumuua. Haleluya. Amen. Yoyote anayekwendea kwa waganga, yoyote anayekwendea kwa wachawi, yoyote anayekuchukulia majini, yoyote anayekunenea laana, anatakiwa ajue mshale wa kuvisha upo na umeongezwa moto. Amen. Somebody sema mshale wa kuvisha. Mshale wa kuvisha. Umeongeza moto. Umeongeza moto. Ili kuwapiga. Ili kumpiga. Na kuwahukumu. Na kuwahukumu. Watesi wangu. Watesi wangu. Mpe Yesu sadaka ya makofi. Sikiliza nikwambie. Mshale huo ni hatari. Na hiyo ndio mshale tutakuwa tukituma. Subiri tu. Hallelujah. Subiri tu. Hivyo ndivyo Jehova ameniambia. Sasa tumekuwa tukipatiana watu, kipatia watu uwezo wa kupata utajiri, tukiwapatia uwezo wa kufanikiwa, tukiwapatia uwezo wa kupata mimba, tukiwapatia uwezo wa kupata afya, tukiwapatia pumzi tatu za uhai. Jehova amesema ni wakati sasa. Hatutawapatia uwezo wa kupata utajiri, hapana. Tutatengeneza mshale, tutapiga madhabahu ya umasikini iliyokwao. Hiyo madhabahu itachomeka na watapokea uwezo wa kutajirika. Tumekuwa tukipatia watu uwezo wa kupata ndoa. Bwana amesema tuachane na hiyo, tutengeneze mshale wa mbo.
changamoto, tupige madhabahu inayosema hautaolewa ili madhabahu ikivunjika uolewe. Tupige madhabahu inayosema hautafanikiwa ili uanze kufanikiwa. Si useme nitafanikiwa, nitafanikiwa. Haleluya, amen. Kuna kitu umeelewa? Ni wakati. Na usiniambie hukumu ni ya Mungu. Mungu anakaa ndani yangu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nafanya kazi ya Mungu, ambayo kazi ya Mungu ni kuhukumu. Haleluya. Amen. Nilikufundisha nikakwambia Yesu alisema kwamba wale tutasamea duniani watasamewa mbinguni. Si nilikufundisha hizo zote? Kwa hivyo mimi nina uwezo wa kusamea. Na nisipokusamea, hujasamewa mbinguni. Usiletee hiyo kitengetenge yako ya kujifanya unajua sana. Na ndio sababu unaona watu wanaanza kusema ananihukumu kwani yeye ni Mungu. Ndio sababu unateseka. Ndio sababu unateseka. Haleluya. Amen. Ndio sababu unateseka. Msemaji wa serikali alisema jambo, nani amesema? Ni serikali imesema. Msemaji wa serikali akisema jambo, ni serikali imesema. Sasa mimi ni msemaji wa serikali ya mbinguni, naiwakilisha serikali ya mbinguni. Kwa hivyo nikisema unahukumiwa, unahukumiwa. Najua utakataa, wekataa, lakini kama nikuhukumiwa, utahukumiwa tu. Ndio sababu unaona maisha yako inakaa tu kisahani ambacho hakina kitu. Watu wanapata mashida kwa sababu ya kujifanya wanajua sana. Haleluya. Amen. Yesu alimwambia mgonjwa aliyeletwa kwake, enda dhambi zako zimesamehewa. Si alifanya hivyo? Watu walipokuwa wananungunika akawashangaa sana. Na Yesu akiondoka akatuambia, basi mkiniamini mimi mtafanya mengi hata kuliko yale mimi nimeyafanya. Kwa hivyo kama Yesu aliponya mgonjwa, mimi naponya wagonjwa. Haleluya. Nikimuamini, sikiliza nikwambie, nikimuamini Yesu nitafanya makubwa hata kuliko yale alifanya. Ni yeye alisema, sio mimi. Kwa hivyo kama Yesu alifufua Lazaro, mimi nitafufua kina Petero, Yohana, Peter, Michael, Kamau na Juhuda. Niko na uwezo wa kuwafufua. Kama Yesu aliponya aliyekuwa mgonjwa kule alikuwa amepigwa na ugonjwa miaka 30 na nani, mimi nitaponya mgonjwa wa miaka 70. Si alisema tutafanya makubwa kuliko yale? Kwani Yesu ni muongo? Yesu ni muongo? Si Yesu anaongea ukweli? Si alisema tutafanya mengi kuliko yeye? Kama Yesu alibadilisha maji kuwa divai, na mimi ninabadilisha divai kuwa maji, si nitafanya makubwa kuliko yale? Nitabadilisha mchanga kuwa mkate. Na ndio sababu unaona hapa nilipo mimi sitesekangi, silalangi njaa, sisikiangi mateso, kwa sababu najua siri ya kubadilisha vitu kuwa kile ninachokitaka. Bora niwe na sababu. Yesu, nabadilisha haya maji yawe soda. Kwa nini? Unajua sasa, tuseme kwa mfano nataka kubadilisha hii maji iwe soda. Niko na uwezo ama sina? Si niko nayo? Umenyamaza aje uamini? Niko na uwezo wa kubadilisha hii maji iwe soda. Lakini swali liko hapa. Alafu. Unaona kuna kitu uelewi. Ikiwa nilikuwa mahali niko na njaa, niko karibu kukufa, hiyo ni sababu. Kwa hivyo nikipeana hiyo sababu, mbinguni itafanya nini? Itaeleweka na maji itabadilika kuwa soda. Ikiwa nafanya hivyo ili muone, mumtukuze Mungu, sio munitambue, basi itabadilika, kwa sababu hiyo ni sababu ambayo Mungu inaeleweka mbinguni. Angalia. Yesu akifufua Lazaro anasema, nakushukuru Mungu kwa sababu unanisikia. Lakini Yesu aliulizwa kuhusu jamaa mmoja ambaye alikuwa kipofu, akaulizwa na wanafunzi wake, ni hawa kati ya hawa nani alitenda dhambi ili huyu awe hivyo? Ni wazazi wake ama ni yeye? Yesu akamwambia, hakuna aliyetenda dhambi. Wazazi wake hawakutenda dhambi na huyu hakutenda, lakini huyu mtu alizaliwa hivyo ili Mungu atukuzwe ndani yangu.
Hallelujah. Amen. Inawezekana wewe uko na kansa ili Mungu atukuzwe ndani yangu. Si ndani yako, ndani yangu, maana mimi ndio nitakuponya kansa. Eh! Hey! Hallelujah. Amen. Inawezekana wewe hauna pesa ili Mungu atukuzwe ndani yangu. Mungu anataka ukuje kwangu ukiwa maskini ndio kufanye tajiri yeye atukuzwe. Mungu anataka ukuje kwangu ukiwa mgonjwa ndio kuponye magonjwa yeye atukuzwe. Mungu anataka ukuje kwangu ukiwa umelaaniwa nikuvunjie laana yeye atukuzwe. Kwa nini? Mungu anauliza, unataka kuponya huyo mgonjwa? Ndio baba nataka. Kwa nini unataka kumponya? Ili utukuzwe, anapona saa hiyo. Ili watu waone niko na power, aponi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sasa nikipata sababu muhimu ya kubadilisha haya maji kukua damu itabadilika. Nikipeana mbele za Bwana. Nikipata sababu ya kukuponya utapona. Nikipata sababu ya kuua yule mchawi anayekuroga nitamuua. Na hakuna kitu atafanya. Hakuna mtu atanizuia. Nitamuua. Bora nipate sababu. Maandiko inasema katika kitabu cha Isaya 6:1 inasema na wakati mfalme Uzia alikufa, Isaya anasema nikamwona Mungu akiwa ameketi mahali pake pa juu. Kwa hivyo inamaanisha nini? Mfalme Uzia alikuwa kipwizi, alikuwa anazuia Isaya kumwona Bwana, na ndio sababu Mungu alimuua. Nasikia niongee kama nabii wa Bwana ya kwamba ikiwa pana muujiza wako umeachiliwa na adui yako anakuzuia kuupokea, huyo akufe ili umuone Mungu. Ni chao kitona utumota muona ngai. Ni mutoi. Nanda kwe. Awe. Hallelujah. Amen. Ni chao kitona utumota muona ngai. Ni medho. Mapu uthu kodamo. Oh, wenda ama uthu kume kikia. Nginua na maiku kikia. Hallelujah. Amen. Ni chao kitona utumai. Nikikuombea upate muujiza, ni kitu gani kinakuzuia kupata muujiza? Sikiondolewe. Sikiondolewe. Watu wengi wamekuja tuwaombe ili boma zao zifunguliwe, lakini wameweka kanyiki kwa kitanda. Hazitafunguliwa, lazima uondoe kanyiki kwa kwanza. Kanyiki kwanza. Wengine wameweka vitu za waganga kwa mifuko. Wengine wako na mawanyoa huku kwa matumbo za waganga. Na unataka ni kuombea umuone Mungu. Hautamuona. Hicho ni kizuizi. Si utoe tu. Toa tu. Hallelujah. Amen. Toa tu. Maana mshale wa Mungu ambao ni mshale wa hukumu, mshale wenye moto, tukitumba kwa wachawi. Hata we ni mchawi, utakupata. My friend, sema Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Nguvu tuko nazo, lakini hatujui kuzitumia. Yesu anatuambia kwamba ametupatia nguvu za kukanyanga. Juu ya nini? Ya nge. Na juu ya nini? Ya nyoka. Nge ni nani? Tuvitu tuwenye sumusumu ndogo. Tuchawi, tuganga, tumajini. Nyoka ni nani? Saitani mwenyewe. Yani wote tunawakanyaga. Shetani na maajendi wake tunawakanyaga. Lakini mbona wakanyagi wanakukanyanga? Hivi unajiona tu umeketi hapa umeketi. Mchawi amelala akiwa amenguzanisha batako yake na yako anakunyamba nyambia. Hakuna kitu unafanya, unasema umeokoka. Wapi? Sema Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Mchawi amenyamba nyamba kwa nyumba yako, amenyamba nyamba mahali anataka kwa compound. Watu wakiingia kwako wanasikia kukuchukia. Mchawi amenyambia viatu zako sizilale wewe. Viatu zako zililala nje, wewe ulilala ndani. Mchawi alinyambia. Sababu kila mahali unaenda unakataliwa. Umewekwa beba, unaitwa na wakamba beba wewe nunja. Na unasema umepewa uwezo wa kukanyanga juu ya nge na nyoka. We amuka. Hallelujah. Amen. Amuka, tumepewa uwezo, tumepewa nguvu, tumepewa mamlaka ya kukanyanga juu ya nge na nyoka. Kwa hivyo kama ni wachawi tunawapatia hukumu ya kuwakanyaga kanyaga. Kama ni waganga tunawapatia hukumu ya kuwakanyaga kanyaga. Kama ni
ni majini tunayakanyaga kanyaga, kama ni umaskini tunaukanyaga kanyaga, magonjwa ya kansa tunakanyaga, ukimwi tunakanyaga, mapepo tunakanyaga, chochote kiovu kilichotumwa kutesa maisha yako tumepewa nguvu ya kukikanyaga. Na mwenyewe hakuna kitu atafanya. Hakuna kitu atafanya. Ataona tu lazima ai ni wananga woi wa kwa Yesu wa kwa yeye. Anaita Yesu na yeye ni mchawi. Unajua hawa watu hata maajenti wa shetani inafikanga mahali wanalilia Mungu, unasikianga mganga akwambia ketha tiketai. Ngaino kuotevya. Ketha tiketai. Kwa sababu anajua kuna mahali hawezi kufika. Hata yeye anamtegemea Mungu. Alafu anakutisha tishia hapa. Eti na tukulu. Anakutingishia tukulu. Hallelujah. Amen. Hiyo ni mishale ya hukumu inayotumwa kwa ajili ya kuwahukumu watesi wako, kuwahukumu wenye dhambi, kuwahukumu wezi. This week, hii wiki nilienda pande za Emali. Emali kuna jamaa alikuwa ameibiwa pikipiki. Wale mnanifuatilia katika mitandao nadhani mliona hizo post. Kuna kijana alikuwa ameiba pikipiki. Na sasa kijana alipoiba pikipiki, mwenye pikipiki akanitafuta na nikaenda. Nilipoenda nilienda nikafika. Mimi nilikuwa nimebeba maji ya uhai, sikufanya ibada ya mishale. Lakini nilifanya ibada ya maji ya uhai. Hallelujah. Amen. Nilichukua kachupa kamoja tu kama maji. Aka. Na nikachukua chumvi nikachanganya. Na nikaambia kijana anipatie number plate za pikipiki yake iliyoibiwa. Akanipatia. Tukaziandika chini kwa mchanga. Hallelujah. Amen. Na tukasema yoyote aliye na pikipiki hii ninamhukumu kuchanganyikiwa, arudi na hiyo pikipiki mpaka hapa. Hivyo ndivyo nilisema. Tukamaliza. Sasa sababu ilikuwa masaa, nilienda kule masaa ya jioni. Kwa hivyo ikabidi nilale wapi? Huko. Nilale kule. Sasa mjinga alikuwa ameenda sehemu zinaitwa Rombo, sijui Rombo na huko Gurumani kuliko vile nilisikia. Sielewi mimi kulingana na yeye. Sijui Rombo ni wapi, Gurumani ni wapi huko. Alikuwa ameenda mpaka huko na pikipiki kulingana na vile alielezea. Alafu alipokuwa anataka kwenda Tanzania, anataka kwenda na pikipiki akauze wapi? Tanzania, maana alikuwa na market tayari. Zinapelekwa kule, zinatolewa vyuma zote, kila kitu zinauzwa kama spare. Zinaoshwa, inauzwa kama spare, kama spare parts. Hasa alipofika pale alisema alisikia mama yake akimuita akimwambia, mwanangu usiende bila mimi, ukienda bila mimi nitauawa. Sifikiria tu unaenda na pikipiki ya wizi, alafu usikie mama yako anakuambia usiende bila mimi, ukiniacha nitauawa. Sasa kijana akaamua kurudia nani? Mama yake amchukue waende Tanzania na yeye. Hivyo ndivyo alisafiri usiku wote, usiku mzima unasafiri. Na sisi tumelala, tumemaliza ibada. Sasa mjinga asubuhi akalandi wapi? Nyumbani kwao. Kulandi nyumbani kwao ni jirani tu, vile unaweza ibiwa na mtu wa pale tu. Kulandi nyumbani kwao, ripoti zikafika. Ye, jamaa amepatikana, pikipiki amekuja nayo. Si nimeiona na fulani, na fulani, na fulani. Si ndipo tukaenda, tukashika jamaa. Tukifika hata tulipata ameshashikwa na watu wa nyumbani, maana ripoti ilikuwa. Alafu amefungwa na nyororo kwa miguu na ikawekwa kufuli. Wameketi hapo sasa, mwenye pikipiki anangojewa. Raia nao wanasema huyu tuue. Huyu tuue. Hakuna kumwacha huyu tuue. Sasa ikabidi, maana sijasafiri bado, nilikuwa nimelala huko, twende kwa hiyo boma. Rudi pande hii. Ule mwangaza unaharibu kila kitu. Rudi pande hii. So, ikabidi twende kwa ile boma na mwenye ameibiwa pikipiki. Tukafika. Nikapata sasa hapa kuna option mbili. Mwenye pikipiki achukue pikipiki yake, alafu raia ifanya nini? Iue mwizi. Na ni mimi nangojewa nifanye maamuzi, maana nilikuwa nimejulikana nimekuja. Sasa ikawa wazazi wa yule wameshajua kwamba nimekuja, nilikuja mimi ndio nilifanya ibada, si ni majirani tu walinajua mwenye aliitwa. So ikawa sasa maisha ya kijana iko mikononi mwangu. Na usisahau tulisema achanganyikiwe. Kwa hivyo hata asipouawa na mob, hii kuchanganyikiwa yenyewe itaenda ikiongezeka, asikie sauti ya mama inamuita, inamuita akue wazimu.
Ilikuwa hivyo tu, hakukuwa na lingine. Vile anachelewa kurudisha ndivyo anaenda mpaka akue chizi. Sasa hapa tukawa tuko na option mbili. Either tumwachie raia wa muue ni mwizi, ama tuachane naye akue wazimu. Na ni mimi naamua sasa. Nikaketi nikafikiria, nikaona mtoto wa wenyewe kukua wazimu ni makosa. Mwenye pikipiki ashapata pikipiki yake, hataki maneno mengi. Hallelujah. Amen. Ndivyo nikaambia wazazi, mko na chaguo moja. Mchague mnipatie 20,000 mimi. Ni hawa wasiue kijana. Unajua naongea mbele ya watu wote. Wengine wanasema tuacha tumue wewe, acha tumue. Naambia mnyamaze. Kama mimi ndio nimemuita, niko na uwezo hata nyi wa kuwatawanya. Ndivyo wakatulia. So nikamwambia wanipatie 20,000 ama kama hawatanipatia, kijana either uwawe ama raia decide kumwacha akue wazimu, maana zote ni punishment. Ilibidi nipatiwe 20,000. Nikachukua chupa ingine ya maji ya uhai nikamwagia kwa kichwa chake. Agakuja soba, akaanza kuuliza, haya, kwa ni bahati Tanzania uloko wa bota hiva na ako jumbani? Ndivyo sasa aliuliza, umerudi rudije? Akaelezea sasa vile alisikia mama anamuita, alikuwa anakuja kuiti kuchukujia mama yake. Hivyo hivyo nikamuokoa. Hiyo hizo picha nimeweka kwa mtandao, ukifuatilia utazikuta. Kwa hivyo ninataka nikuambie, hata mtu tukiwa na sababu, tuko na uwezo wa kumtumia mshale. Hata kama ako Amerika, tukatuma mshale wa moto. Hallelujah. Amen. Na huo mshale ukampata na ukampiga, na unakuwa ni mshale wa moto, mshale wa hukumu. Mshale namba 2 ambao unatakiwa ujue unaitwa arrow of the enemy, mshale wa adui. Usidhani sisi ndio tunajua kurusha mishale peke yetu. Wachawi wanajua kurusha mishale, waganga wanajua kurusha mishale, watu wa majini wanajua kurusha mishale, maadui zako wanajua kurusha mishale, na wale ndio wana ile mshale yao ndio inaitwa mshale wa adui. Yaani mshale wa shetani. Yangia satani, yangia muumaidha. Zileto mawaindi zikuwete kibetiwe mutwae, yangia itumwe ikuwete mkwato. Ikuwacha ze mkwato, yasia musi waku. Sita wa yangi. Yangi kibetiwe mutwae muse wakwe, kimwa ni yangia kalubu naka, ayika la akilabwe mumile na malwaya. Yani muse wakwa anapigwa na mshale, wachanga na ulevi mwingi, na ukahaba mwingi. Anasahau familia yake na bibi yake. Iyo ndiyo hituwa mshale ya adui. Ukianza kupata pesa, wanakurushia mshale wa magonjwa. Unaanza kugonjeka, leo uko na afya, kesho ni mgonjwa. Leo uko na afya, kesho ni mgonjwa. Kwa nini inatokea hivyo? Hili ile pesa unayopata, yote iende hospitali. Unaitwa mshale wa kukufanya maskini. Ni mshale wa adui. Sasa wale wanarusha hiyo. Kwa hivyo inamaanisha, ikiwa pana mshale unaorushwa na adui, na sisi ambao ni Wakristo lazima tuwe na ngao, kinga. Wakati nasikianga mundu muyoga kwa kwenakwambia na kuwekea kinga. Sasa nasi tunastahili tuwe na kinga ya kiroho ambayo inatuwekea ulinzi. Ilawe mundu asia ndio wekanye, ndio wekanye, hako na kinga. Hasa sisi tunamtegemea Mungu, tunastahili tuwe na kinga ili kuweza kuishinda mishale inayorushwa kinyume chetu. Maana wachawi wanatuwinda kila kuchao, waganga wanatuwinda kila kuchao. Bado tuko na maadui ambao wanatusengenya, kutuongea vibaya, hawataki tupate pesa, hawataki tupate kazi, hawataki tukae na ndoa, wanatuwinda kila siku. Lazima uwe na ngao, maana ile mawindo yao ni mishale. Hallelujah. Amen. Na inaitwa mishale ya adui. Sasa katika kitabu hiki cha Waefeso 6:16 inasema haji, zaidi ya yote mkiitwa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Nataka nirudie tena. Inasema zaidi ya yote mkiitoa ngao ya imani, Waefeso 6:16,
zaidi ya yote mkiitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Hata yule mwovu anatuma mishale yake ya moto. Mishale yake ya moto anatuma. Sasa kile tunahitaji ni ngao. Hii ngao ni nini? Ngao ya nini? Ya imani. Si Biblia imesema tu muweze kuvaa ngao ya imani ili muweze kuizima. Yaani iko hivi. Wakati tunatuma mshale katika madhabahu ya adui yako, kumbuka naye adui yako hawezi kuacha muangamize madhabahu zake, naye atatuma mshale. Sasa unahitaji uwe na ngao ya imani. Imani ni kwamba mimi niko na Yesu, hata mshale wa kuvisha hautanipata, mshale wa kansa hautanipata, mshale wa laana hautanipata. Na hiyo ndio imenisaidia mimi, maana ile mishale nimetumiwa ya kunimaliza na kunizima. Ukitumiwa hiyo hata uzimwi, unakufa. Hata uwezi ona mahali pa kutembelea katika hii soko. Lakini kwa sababu nimefaa ngao ya imani, nimeizima mishale yao. Wakisema sitaendelea, hiyo mishale ninaizima na ninaendelea. Wakisema watavunja ndoa yangu, hiyo mishale ninaizima na imani na ninaendelea. Wakisema wataua mtoto wangu, hiyo mishale ninaizima. Wakisema wanamaliza kanisa, hiyo mishale ninaizima. Ninaizima kwa imani. Ninaamini ya kwamba ulinzi wa Mungu upo hapa na wakutosha. And there is a reason I am gaining power all the time kupigana na maadui, because I know I am covered and protected by the blood of Jesus, and therefore hakuna power ya mchawi, mganga, mtu wa majini ana siumo sio mbau na toto. Haiwezi kulisumbua. Haiwe. Hallelujah. Amen. Lakini ukikosa ngao ya imani, maisha yako inamalizwa na kasosu ambako hakana suruali. Kana kuja bila nguo ya ndani, kana kilita kilita hapo kwako. Kwisha wewe. Kazi imeisha. Kazi imeisha. Kwisha wewe, watoto wanakataa kusoma. Kwisha wewe. Hallelujah. Mishale ya yule mwovu inaweza kuzimwa kwa na mtu ambaye ameivalia ngao ya imani. Sasa uwezi kupigana na mishale ya adui ukiwa huna ngao ya imani. Mshale namba tatu, ambapo katika maoni yangu naona tufike hapo. Hapana, bado tutaendelea, sababu naona bado muda huko. Unaitwa arrow of deliverance. Mshale wa ukombozi. Hallelujah. Amen. Mshale wa ukombozi ni mshale wa Mungu mwenyewe pia. Elewa mshale ya adui na mshale ya Mungu. Mshale wa ukombozi ni mshale wa Mungu mwenyewe. Mshale wa ukombozi unaashiria nguvu fulani ambayo hutumwa aidha na Mungu akimtumia mtumishi wake au yeye mwenyewe kukulinda kutokana na maadui. Hallelujah. Amen. Ikiwa wamekuzingira kila kona wamekuzingira, Mungu anatuma mshale wa ukombozi kuja kukukomboa. Kuna mtu maisha yake yapo mikononi mwa watu wabaya. Mungu anatuma mshale wa ukombozi. Unakuja unachanganya wale watu wabaya. Kuna mtu masomo yake, kazi yake, ndoa yake iko mikononi mwa watu wabaya. Kuna watu waliolewa katika boma ambayo baba mkwe ni mchawi na mama mkwe ni mchawi na bwana yako ni mchawi na wewe ndio sio mchawi, na kila kuchao wanataka waile nyama yako. Sasa Mungu anatuma mshale wa ukombozi. Mshale wa ukombozi unawatawanya, unawatia kutoelewana. Kijana akisema tumukule kesho, baba anasema tusimukule. Mama anasema tumukule. Hallelujah. Amen. Sasa wanakosana wao wenyewe kwa wenyewe. Mshale wa ukombozi unaonyesha ni Mungu anapoingilia kumtoa mtu katika hatari au katika mateso. Katika Zaburi ya 18, Zaburi ya 18 mstari wa 14. Zaburi ya 18 mstari wa 14 inasema, akaipiga mishale yake
akawatawanya. Naam, umeme mwingi sana ukawatapanya. Mishale ya ukombozi ni kama umeme. Nitazitima. Haleluya. Amen. Inatawanya maadui zako. Inatawanya. Mungu akituma mshale wa ukombozi katika maisha yako, basi maadui zako wanatawanyika. Wanatawanyika. Na mimi niko hapa ninasikia niongee tu kama nabii wa Bwana. Ikiwa utaamini sauti hii, wacha neema hii kufikia. Ninaongea kama nabii wa Bwana ya kwamba popote ambapo watesi wako wanakusanyika na wanakaa kikao wakijadili vile watakuangamiza, mshale wa moto ukawatawanye. Mshale wa moto ukawatawanye wanaopanga kukua. Natuma mshale wa moto kwa vikao zao wanaopanga kukutesa. Natuma mshale wa moto kwa vikao zao wanaopanga kukuroga. Natuma mshale wa moto kwa vikao zao popote wanapokusanyika. Nasambaratisha vikao vyao katika jina la Yesu Kristo. Wakosane wenyewe kwa wenyewe, wapigane wenyewe kwa wenyewe, na waangamizane wenyewe kwa wenyewe, na wewe upate ukombozi. Sema amina. Kama unaamini, mpe Yesu sadaka ya makofi. Haleluya. Amen. Mshale yangi yangi. Haleluya. Amen. Yangi akuka ukutethesha kuma madhenane. Inawezekana uko katika kusanyiko ya watu wanaokutaka uwe maskini. Mshale wa Mungu ukitumwa pale kukukomboa, unawatawanya. Haleluya. Amen. Hey, can I give you a good example? Mwalama asia mutu la gathalo maandie kwa makia mbona ndathalo mabindi sie niki. Yeah. Katika kijiji chetu na pale walikuwa wanasema eh, kataishiwa. Tumeona hata mke wangu alitumwa live akaambiwa tone te andu wengi maembesa ni madhalilo masomba imaka wama keka lambuvu. Sio nyumba ninakaa, inakaa mama yao. Mimi ndio ninakaa kwa hiyo nyumba ama mimi ndio ile mbuvu kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Sasa wakamwambia, wakafanya tutaishiwa, tutavilisika manyumba, tutakaa bado tupo sana. Haleluya. Amen. Wengine wayausanyika wakasema kanisa kataisha bado tupo sana, na bado watangoja sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu vile walikuwa wanakaa kikao. By the way, wana maiko mana. Hehe. Hawakutanangi. Sasa nikuulize, hata wewe waliokuwa wanasema utaisha wako wapi? Waliongea, wakachoka na wakanyamaza. Kwa sababu Bwana akituma mshale wa ukombozi, hana watawanya maadui zako. Na ndio Mungu aliponiita mimi, alikuwa anazungumza na mimi mwendo wa saa 9 nilikueleza usiku wa leo. Akaniambia raundi hii tutatawanya maadui zetu wengi. Haleluya. Amen. Tutakuwa tunafahamia katika kambi zao. Tunatuma mshale wa moto, tunawatawanya katika kambi zao. Waganga tunawatawanya, wachawi tunawatawanya, hata magonjwa ya kansa tunaitawanya, kisonono tunaitawanya, kaswende inatawanyika, ukimwi unatawanyika. Hata kama ni wakutumwa na kujitunga, unatawanyika. Unatawanyika. Wacha hivyo, hata umaskini tunautawanya. Mimi nakwambia ukweli. Na unajua nikikwambia kuna mambo mapya ambayo Mungu anataka kutenda. Elewa. Kama uko na kalamu andika mahali, sasa tunatoka kwa umaskini. Hatukai hapo tena, tunatoka. Tunatoka kwa umaskini, hatukai hapo tena. Sisi sio omba omba. We are not beggars. Hallelujah. Amen. We are not beggars.
Maana mshale wa moto unakwenda kutumwa katika madhabahu zote ambazo zinatufanya maskini, na hizo madhabahu zitachomeka. Na baada ya madhabahu inayokufanya maskini kuchomeka, sasa usipotajirika ni kwa raha zako. Kwa raha zako. Kwa raha zako. Na nilikwambia uwezo wa kutajirika sio kuamuka with the mbesa, sio mbetwa ba ni ile kitu unafanya inaanza kuzaa double. Uko na tumbuzi tuwili tunazaa kama tunalipwa. Uko na kuku zinataga mayai na zinaagua yote kama zinalipwa. Uko na kabiashara customer itasikwenda kuokitea kwako sienda uite. Hallelujah. Amen. Chochote unafanya, unafanya kazi mbosi wa emiwe ni ukubuto, wanaonenga ya malubulubu. Hallelujah. Amen. Hiyo ndio inaitwa mshale wa umaskini ukitawanywa, ukiaribiwa. Madhabahu za umaskini zikiaribiwa na mshale wa moto ambao tutakuwa tunatuma mishale. Hallelujah. Amen. Arrow of deliverance. Ile ingine namba 4 ni mshale wa maneno. Mshale wa maneno. Sasa mshale wa maneno uko mara mbili. Hallelujah. Amen. Mshale wa maneno ni mshale tunaweza tumia maadui zako, sio tukitaka kuwaua, tukiwaonya. Tukiwaonya, ukiendelea hivyo tutakumaliza. Ukiendelea hivyo tutakumaliza. Mimi kuna mtu mmoja alikuwa ananisumbua kila wakati. Nilimfanya kiwete mwaka mzima. Hallelujah. Amen. Nilimfanya mlemavu mwaka mzima. Akazunguka ma hospitali, aponi. Na nilikuwa naenda kumuona. Naenda namtembelea, namwambia, "Wewe usikue na shida. Hii shida yako hata imalizi mwaka. Mwaka ukiisha tu inaondoka." Hakuelewa. Alitumia pesa mingi sana lakini hakusaidika. So, nilipoona mwaka mmoja unakwenda kuisha nikamwendea. Nikamwambia, "Sasa unakwenda kutoka kwa hii shida. Lakini usichezange na watumishi wa Mungu, sio wazuri." Hallelujah. Amen. Sikumfanya kiwete kwa sababu nilitaka awe kiwete. Lakini sasa ile design alinisumbua ilikuwa akiamuka asubuhi, kazi yake ni kuzunguka nyumba hadi nyumba ingine akiongea maneno mabaya kunihusu. Hallelujah. Amen. Alikuwa anazunguka kijiji kwenda kijiji akisema Mutula akona majini, Mutula akona majini, sijui Mutula ni nyoka kubwa atabadilikanga. Sijui hata aliwaienda akasema kwa kanisa na lalanga hapo saa 7 napiga darama, alafu nikipiga darama nageuka na kuwa nyoka. Sasa nikaona ni namna gani ya kumalizana na huyu mtu. Si nikumzuia tu kwenda kwa watu. Si ni kweli? Maana asipoenda hataendelea kusambaza ubaya wangu ambao haupo. Kwa hivyo nilimpiga na mshale ambao hawezi kwenda kwa watu, anakaa kwa nyumba. Sasa mwaka ulipoisha, sasa ako sawa na muonanga, akitembea ako sawa. Uzuri ni kwamba sijui anaogopa kwa watu. Maana alienda kwa mganga, waje nikuvijulie hizi naijua. Alienda kwa mganga akaambiwa hizi boma za watu na ingia ndipo uliharibiwa miguu yako. Alienda kwa mganga akaambiwa, sasa haendangi kwa watu. Anakaanga wapi? Nyumbani. Sokoni, nyumbani. Na anaogopa. Sasa unaona mimi niko safe sasa. Yeah. Huo ni mshale ulikuwa wa kumuonya. Angeenda anunue wheelchair, aanze kwenda kwa hao watu sasa akitumia wheelchair, sasa ingebidi nimtumie mshale wa kuvisha, nimuue. Maana hata nikaa hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na usiniambie eti Yesu hakuua wale walimsulubisha. Kumbuka Yesu kwake ilikuwa imetabiriwa atafanya nini? Atasulubishwa. Angewaua, maana angewaua, alikuwa na uwezo. Lakini angewaua, basi mimi na wewe hatungeokoka. Lakini hata kama Biblia inasema tutateswa, tutafukuzwa, haisemi mimi nitazungukwa kwa kijiji nikiambiwa maneno mbaya. Hiyo unabii sijatabiriwa. Hallelujah. Na roho hajaniambia iko hivyo. Na Mungu anasema hatafanya jambo duniani pasipo kumjulisha mtumishi wake. By the way, ukiona umenifanya chenye taka sishughuliki, Mungu alishaniambia hiyo ni ya kutoka kwake, ni yeye amekuruhusu. Kwa hivyo wale walimpiga Yesu waliruhusiwa na Mungu. Hallelujah. Amen. Sasa mimi usiniingilie
kama Mungu hajaniambia amenipatia hiyo mtihani, usithubutu, tutapitana pabaya. Kwa hivyo mshale wa maneno ni mshale unaotumwa kuonya mtu. Unaweza tumwa na Mungu, unaweza tumwa na mtu wa Mungu, haleluya, kukupea onyo. Usifuke hapo. Usifuke hapo. Usifuke hapo. Mshale wa kukuonya. Sema Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Hili nielewe. Hili nielewe. Hizi mishale. Hizi mishale. Katika kitabu cha Methali 25 mstari wa 18 inasema, mtu amshuhudiaye jirani yake uongo ni nyundo na upanga na mshale mkali. Haleluya. Amen. Hasa ikiwa pana mshale unaotoka kwa Mungu kuonya watu, pia watu wanaweza tuma mshale. Tumeambiwa ni mshale wa maneno. Haleluya. Amen. Pana watu wanaweza kuongea, kama huyo alikuwa ananitumia mshale wa maneno, anaongea ubaya wangu ndio watu wanichukie. Alikuwa anataka watu wanichukie. Kwa hivyo alikuwa anatuma mshale wa maneno. Sasa maandiko inasema mtu anaye mshuhudia jirani yako ni nyundo, yake uongo ni nyundo na upanga na mshale mkali. Haleluya. Amen. Kwa hivyo kuna wale watu wanazunguka wakikuongea vile wanataka. Hao ni mishale, ni manyundo, ni mapanga. Na mishale yao, we are the right and we command it back to the sender in mighty name of Jesus. Haleluya. Inua mkono wako juu, sema kuanzia leo. Kuanzia leo. Yeyote. Yeyote. Anayeninena. Anayeninena. Mabaya. Mabaya. Maneno yake. Maneno yake. Yamrudie mwenyewe. Yamrudie. Yeyote. Yeyote. Anayenisingizia. Anayenisingizia. Uongo. Visingizio vyake vimkule mwenyewe kwa jina la Yesu. Sema amen. Nami naongea kama nabii wa Bwana. Ikiwa pana maneno yalinenwa kinyume chako, nayanyamazisha katika jina la Yesu. Waliosema utakuwa maskini, na nyamazisha maneno yao. Walisema utateseka, na nyamazisha maneno yao. Walisema utakufa, na nyamazisha maneno yao. Walisema utahangaika, na nyamazisha maneno yao. Walisema utakuwa masikini, na nyamazisha maneno yao. Walisema utakosa kazi, na nyamazisha maneno yao. Katika jina la Yesu Kristo, kama unaamini sema amina. Na umpe Bwana Yesu sadaka ya makofi. Unajua watu wanaweza kukubaliza, sio kwa uchawi, sio kwa uganga, sio kwa majini, kwa maneno. Sasa huyo alikuwa amezunguka anataka kunimaliza. Alienda kwa waganga ikashindikana. Haleluya. Sasa angefanya nini nyingine? Maana nguvu za giza haziniwezi, angetumia maneno. Kwa hivyo ashukuriwe Mungu aliyenisaidia kumdhibiti mapema. Na mimi niko hapa kama nabii wa Mungu ni wadhibiti maadui zako. Si wote tutaua, maana tukiua tutaua wengi. By the way, hatuui adui. Tunaua wachawi. Na hata hatuwaui, uchawi wao ndio tunabadilisha unawaua. Haleluya. Amen. We are not killers. Hey, we are innocent. We are not murderers. Sisi tunakugeusia mtego wako kama ule wa anaitwa Hamani. Eh? Eh, yule aliweka mtego. Tunakugeuzia. Unaangikwa kwa mtego wako mwenyewe, sio sisi. Sio sisi, tumenawa mikono. We are not killers. Ila ukikufa kwa mtego wako, hatuziki na hatuulizwi. Haleluya. Amen. Eh, niko hapa kama nabii ku deal now. Eh? Mm. Mimi nasikia nikwambia last year tulimalizana na mambo mengi sana ambayo ilisumbua watu. Lakini tatizo ya watu wakitese, ukisaidiwa piu, ukisaidiwa piu, ukisaidiwa mpaka hata mwenye anakusaidia anaweza fika mahali aone amechoka sasa. Haleluya. Amen. Eh, baiki nuki kauta kuidia ng'ombe utaka akama. Eh, nikikulea nikupatie nyasi, nikupatie chakula, ukianza kunona si usubiri nikukamue. Haleluya. Amen. Sasa wewe una kazi.
nimekupa kuombea na nimekupatia kazi. Mimi faida yangu ni nini? Eti nimepewa bure nipeane bure, halafu nitakula nini? Ni sawa Biblia inasema hivyo, halafu nitakula bure. Sasa mimi nikikupea kazi, ukifanya hiyo kazi uniletee fungu la 10. Haleluya. Amen. At least mimi nikamue ng'ombe ambaye nimelisha mwenyewe. Sitaki washirika wa mapasta wengine nikakamue. Wacha nikukamue wewe niliyekulisha. Na uletangi fungu la 10 na vile unajibu vizuri. Haleluya. Amen. Haleluya. Iko hivyo. Wanatuma mishale ya maneno. Fulani ameanza biashara, tutaona atafika wapi. Fulani amepata ndoa, tutaona atafika wapi. Fulani amepata kazi, tutaona atafika wapi. Hiyo ndio maneno. Tutaona kama hiyo kazi itadumu. Hiyo ndio mishale ya maneno. Nayo we command them back to the sender by power and authority in Jesus' mighty name. Simama kwa miguu yako. Nadhani umeelewa habari za mishale. Na leo nataka tuombe maombi ya kupiga mishale. Atufanyi ibada, ibada ni baadaye. Haleluya. Maombi ya kupiga mishale. Mishale tunairudisha back to the sender. Hivi tunazungumuza, wewe unajua ni mshale gani unatesa maisha yako. Kuna mtu unateswa na mshale wa umaskini. Ucha. Nduku hata ambesa na wako hata iti utethasia. Uo mshale commanded back to the sender. Nyakati zingine, tuma mshale kwa madhabahu inayokuletea umaskini. Kuna watu wanateswa na magonjwa, uo mshale back to the sender. Madhabahu inayokutumia magonjwa ipigwe mshale. Wengine matatizo ni andoa, wengine wamefungwa wasiwahi pata kazi. Wengine ni mbanga system bango. Haleluya. Amen. Yani kila mshale unaotumwa kinyume chako, tunaomba maombi ya kureturn it back to the sender, na ingine tunatuma katika madhabahu za maadui zetu. Madhabahu zinazonipa umaskini, madhabahu zinazonipa magonjwa, madhabahu zinazonipa mateso, madhabahu zinazoniangaisha, na tuma mshale wa moto zipigwe, zibomoke. Tutakuwa tukitumia silaha za Mungu na Jehova atatenda. Naomba wiki hii Mungu anipe mwelekeo vile mishale tutakuwa tunaifanya, na najua mambo yatabadilika, yashike mkondo mwingine by the grace of God. Inua tu mikono yako juu, inua tu mikono yako juu. Vizuri na uingie katika maombi. Uombe tu mishale yote iliyotumwa kinyume chako, mishale yote iliyotumwa kinyume chako, command it back to the sender. Arrows of darkness, arrows of poverty, back to the sender, back to the sender, back to the sender. Arrows of sickness, arrows of stagnation, I command you back to the sender. Mishale ya mateso, mishale ya maangaiko, mishale ya umasekene, vunja hiyo, vunja hiyo, vunja hiyo, vunja hiyo. Naamrisha mishale yote, mishale ya giza inayotumwa kinyume chako, mishale ya mateso inayotumwa kinyume chako, mishale ya giza inayotumwa kinyume chako, I command back to the sender. Mishale ya kanza, kanza ndio hiyo chomoka, kanza ndio hiyo chomoka, kanza ndio hiyo chomoka. I command you back to the sender, back to the sender. Vunja hiyo, vunja, back to the sender. Mishale ya umasikini, vunja hiyo. Walituma mishale kinyume chako,
wakasema hautawaiendelea, na ipunjabunja mishale yao, walituma mishale kinyume chako, wakakutumia maajali, na punjabunja mishale yao, walituma mishale kwa tumbo yako, ukila vyakula vinarode. I command it back to the sender. Walituma mishale ya ndoto mbaya, na ipunjabunja hiyo mishale, mishale ya ndoto za kukula nyama, mishale ya ndoto za kukula michele, mishale ya ndoto za kufanya mapenzi, mishale ya ndoto za mauti. Naivunja hiyo, naivunja hiyo, naivunja hiyo. Vunja, vunja, teketeza. Natuma moto kwa madhabahu zao, natuma moto kwa madhabahu zao. Hizo madhabahu zichomeke. Popote ambapo waliandika jina lako wakakutumia mshale wa mahangaiko na mateso, navunja hiyo mishale, navunja hiyo mishale. Naweka moto katika anga zao, naweka moto katika anga zao, naweka moto katika anga zao. Mishale yao ichomeke, mishale yao ichomeke, mishale yao ichomeke. Echomeka, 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 echomeka. Naweka moto, naweka moto ndio hiyo, naweka moto ndio hiyo, naweka moto ichomeke. Mishale ya magonjwa na mikosi, mishale ya mikosi ichomeka, mishale ya mikosi. Walipiga mishale ya mikosi kwa maisha yako, eti ndio uchukiwe bure. Naweka moto, naweka moto, naweka moto, naweka moto, naweka moto. Ichomeke na weka moto. Rapa pa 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 pa. Rapa pa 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 pa. Ichomeke na weka moto. Ile mishale ya mateso na mahangaiko, vita katika ndoa yako, na weka moto. Na weka moto vita katika ndoa yako. Na weka moto ile mishale ya vita na ingwa. Ile mishale ya vita na ingwa. Ile mishale ya vita na ingwa. Rapa pa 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 na ingwa. Na ingwa kwa jina la Yesu. Na ingwa kwa jina la Yesu. Wewe pepo mchesi, unayetuma mateso kwa maisha yako, what are you waiting for? I command you, come out of this body, come out of our life, come out in Jesus name. I'm out, I command you, in mighty name of Jesus. Popote wanapokusanyika katika vikao vyao kujadili maisha yako, kujadili vile utahangaika, na sambaratisha hizo vikao. Natuma moto kwa vikao zao, natuma mshale wa moto kwa vikao zao, natuma mshale wa moto ndio ya naona miti mikubwa mikubwa inatetemeka, naona milima mikubwa mikubwa inatetemeka, naona manyongo yanapasuliwa, ndio hiyo inapasuliwa, ndio inapasuliwa. Wekwa huru. Inua tu mikono yako juu. Yes. Anza kuamini ya kwamba unawekwa huru. Amene tu. Amene tu. Amene tu. Anza kuvaa ngao ya imani. Hey. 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 Jesus. Jesus. Inua tu mikono yako juu. Yes. Mungu wa majeshi, Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye uwezo. Naomba ni kwa ajili ya watoto hawa wote wanaoamini upako huu na sauti hii. Wale walitumiwa mishale ya mateso, mahangaiko na chuki, hiyo mishale ikangolewe na ikarudi back to the sender. Madhabahu zote zinazotumika kutuma mishale kinyume cha watoto hawa, hizo madhabahu zipigwe kwa mshale wa moto, zichomeke na zibomoke katika jina la Yesu Kristo. Walio wagonjwa kwa mishale ya giza wapokee uponyaji. Walio na mikosi, mikosi iondolewe. Wanaodharauliwa wakaheshimiwe. Wanaoteseka watoke kwa mateso. Wale wamevilisika kwa umasikini watoke kwa umasikini. Bwana aliye chini muinue, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Yesu, maana umetenda. Na ni katika jina la Yesu Kristo toma na kuamini. Sema amen. Sema amen. Uabudiwe Bwana. Uabudiwe Bwana.
uabudiwe Bwana, uabudiwe Bwana. Nikiangalia katika anga za kiroho, ninaona kitu inakaa kama kongamano ya watu wanne. Maana wamezunguka mahali rounda, na wanajandili vile ambavyo pesa yako haitakusaidia. Mama angete undu mbesa siya kuita utethia. Kati ya hawa watu waine, nasikia roho wa Mungu akiniambia wawili wameshaondoka kwa maisha yako. Hata saa hii ukiangalia saa hii ukiangalia katika maisha yako, utapata pana watu wawili walikuwa marafiki zako sana, wanakufuata sana, lakini siku hizi hawakufuati. Pia ndo maana yakalama kuatie mno, maana ya nyanya mako na yuma ikuatie no malilikana kauno mezi. Hallelujah, thank you Jesus. Nakwambianga mimi ni nabii, nikianza kuongea kitu naongea ukweli kabisa chenye kipo. Sasa kumebaki wawili, kati ya hawa walikuwa wanne, wawili wameondoka. Hawa wawili walikuwa sumu kabisa, kwa sababu wangekula pesa yako na pia wakuharibie maisha kabisa. Mesau yambe ya siyaku na maikuwa nangia maisha kabisa. Asa hawa wawili wamebaki, watakula pesa yako, wachana nayo. Watakula pesa yako lakini hawata kuharibia maisha. Lakini zaidi ya hivyo, lazima wote waondolewe ili ubaki na wale ambao hawana target ya kukumaliza. Sivyo kama umenielewa? Nongi nao ndema betwepyo. Nigendoti yale nalama tena target ya kuumina. Nundu ni waubie kwenyu na woka uyani. Ni waile ikala maisha maseo. Weki enguanzeo. Uye leumu seo. No ikoma tomu seo. Timbeza siya kusiana angawe nandu. Meutume ya binya haki bindu. Nakataa hiyo kwa jina ya Yesu. Inua tumikono yako juu. Na kuopea kwa uwezo na mamlaka katika jina ya Yesu Kristo. Nikitangaza nguvu yoyote ya ngiza iliyotumwa kutafuna pesa yako na kuharibu maisha yako, nguvu yoyote ya ngiza inayotumwa kutumia marafiki kukumaliza, hiyo nguvu na isambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Natawanya kila kikao ambacho wanakaa kujadili vile watakutesa. Natangaza kuanzia sahihi, pesa yako haitatumika vibaya, jasho yako haitatawanyika, na yeyote aliyepanga kukuharibia maisha, uharibifu wake umrudie mwenyewe, nawe uwekwe huru na ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia saa hii nimetangaza huko huru, kutoka nywele za kichwa mpaka wayo wa mguu, katika jina la Yesu Kristo uko huru. Sema amen. Unaweza ukarudi. Nilikwambia sikose yangi. Mungu akinionyesha kitu, hata yeye amekiri wawili wameondoka, hawapo. Walikuwa wanamtafuna kwa wiki, angekaa na pesa
akipata pesa tu ni wiba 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 nduke nduke tu huyo kindu tu huyo zinaisha. Mungu atusaidie pesa yetu isitumike na watu wanaotaka kutumaliza. Haleluya. Alafu shetani alipojua kwamba atasaidikia hapa, shetani akawa anatafuta kumuondoa. Sema siondoki kabla nisaidike. Sema amen. Kuja Caroline. Nilikuwa nataka kusikia mike yako umeacha wapi? Dear Lord, my Father. Dear Lord, my Father. Dear Lord, my Father. Dear Lord, my Father. Thank you, Jesus. Nikuwa nataka nijue msichana anaendeleaje. Ha? Yeah, akosho, ama upati ripoti. Wakienda huko wa uang. Lakini yako sawa, unaamini hivyo? Oh, shukuru Mungu. Hiyo ndio nilikuwa nataka nijue kama umecommunicate na yeye, ili nijue kutoka tumuombee mambo yake inaendaje. Alikuwa sawa akienda shule? Sasa tumpe Yesu sandaka ya makofi. Sio kitu cha kawaida kuona umeomba na mtu na unasikia ako sawa. Haleluya. Nataka tu nikuombee. Hiyo unaweza weka ama uweka hapo, utachukua baadaye. Hata shikanisha mikono yako na ulete. Jesus. Every spirit of backwardness, roho ya kurudi nyuma katika mapato na katika maisha, I command you now, out of this body, out, out, loose now, loose, wachilia. Yes, yes. Roho ya kurudi nyuma kimapato, roho ya kurudi nyuma kiimani, roho ya kurudi nyuma, I command you, lose this body in mighty name of Jesus. Kwa madhabahu ambayo hiyo roho inatoa nguvu, natuma moto, naweka moto, naweka moto kwa hizo madhabahu, naweka moto kwa hizo madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Nasambaratisha hizo madhabahu, nasambaratisha hizo madhabahu, natangaza uhuru wako katika jina la Yesu Kristo. Naweka kinga ya nguvu za roho wa Mungu kutoka nywele za kichwa mpaka wayo wa mguu. Tangaza wewe, vitu vyako, watoto wako na watu wako mmelindwa na mmefunikwa kwa damu ya Yesu. Na katika jina la Yesu Kristo nimekuombea na nimeamini. Sema amen. Ukamwitwa sasa. Sijakupea nafasi wakati wa kusalimia wageni, kwa hivyo utatusalimia kwanza. Jesus. Tukujue. Amina. Rosi wa Mwende. Nampenda Yesu. Amina. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Nitaendelea kushiriki. Haleluya. Simpe Yesu sandaka ya makofi. Amesema ataendelea kushiriki na sisi. Ni vita, ni furaha ama ni nini naendelea na huko nyuma? Weka tu hiyo, nataka nikuombee. Si uchukue huyu ukuje naye tumuone. Anaweza, naweza Bwana, anaweza. Uyu Sandra, Sandra. Sasa, mambo. Haleluya. Sandra, mambo. Ah, tukiwa kule unakuwa kimbelembele, ukiwa hapa unaogopa eh. Kuja hapa tu, toka hapo. Kuna kiata. Eh, baba ni kiata. Hallelujah. Nyakati zingine mtu anaweza kuwa anaandamwa na roho ya ajali. Hallelujah. Unapata ukitoka kwa hili unaingia kwa lile. Ukitoka kwa hilo unaingia kwa lile. Nataka nikuvichulie tu siri. Na utanisamehe kwa kujua siri zako. Nikupe mic, nikuulize kwa mic.
Utaki Mike? Usiulize nilijuaje. Maana kutabiria naye mtu anakujua iko wangi rahisi. Hivyo vitu zingine nitaacha. Hallelujah. Sasa Mama Sandra, wewe unapenda waganga sana. Kweli si kweli? Kweli. Hallelujah. Anapenda nini? Anapenda waganga na unawaamini. Kweli si kweli? Hivi wewe unajua kwamba kuna mahali kuna picha ya huyu kwa madhabahu ya mganga? Hujawahi peleka moja? Basi wewe unapenda mganga na maadui zako wanapenda waganga. Sasa uko kwa taabu sana. Eti iko wapi? Hallelujah. Sasa kuna ile mtu unapata aliunganishwa na madhabahu ya waganga. Ile madhabahu ikiwa na target, na mimi nataka siri na utanisamehe. Ukikaa mwezi mmoja na mwingine ifike mitatu hujatafuta mganga, huwa unaandamwa na roho ya mikosi. Wachana hata na mtoto wewe. Roho ya mikosi, unapata uko na maadui, watu wengi wanakupiga vita hapa hapa hapa, na hata jagani zingine unajaribu ujiepushe. Utaki story na wao. Lakini bado unajipata uko kwa vita. Ni kweli si kweli? Unajipata uko kwa vita. Mpaka inafika mahali wengine wanakutishia. Hiyo inakuwa ndani yako pana roho ambayo inaleta mvuto wa watu ambao wako na nguvu ambao zinaitwa negative energy. Sasa unapata unakuja unapatana na rafiki mmoja ambaye anakupatia negative energy, ananyonya nguvu zako na mambo yako inasambaratika. Hata kipesa inakuanga hivyo. Unaanzisha kitu niyo kidogo piu, inarudi tena. Lazima ukaanze usiulize, siongei sababu najua habari ya biashara yako by the way. Hiyo ya kwanza ikianguka. Sasa mimi najua hiyo, lakini roho ananiambia ni mingi. Wacha biashara, vitu nyingi umeanzisha za kufanikisha maisha yako kimapato, lakini zinaangukanga ghafla. Na uwezi kaa na hizo vitu ukianzisha. Ndio mimi nami itatu. Hallelujah. Mbona baimo ndombea prophesy man of God? Ama sioni? Am I not seen? Hallelujah. Hizo vitu ninajua kwa sababu hiyo. Na hita hivyo tukimaliza hiyo. Hapa hakuna mtu anakujua sana, kwa hivyo hata nikisema mambo mengine sina wasiwasi. Hata hivi tunazungumuza. Juzi tu mzee alikuwa akutaki. Ni kweli? Saa hii sababu ya mtoto. Usiseme ana shida, amekuwa mzuri sababu ya mtoto. Juzi tu alikuwa hakutaki. Na ndio ujue ninaona vizuri. Kuna mganga alikuwa anakupea dawa uweke kwa chakula ya mzee, na mzee akakataa kula. Ni kweli si kweli? Kweli. Hallelujah. Then a prophet is very sweet. Uwe kwa kala bagube na kwa ingi. Uko kwa uyane kwa ingi. Imagine ni thanguese, unaandwezeka na ingwese. Hallelujah. Sitaki niende deeper, maana zingine ziko zaidi, lakini wacha tuachane nayo. Ili kila kikuendeka, kile kinatakikana ni wewe utenganishwe na hizi vimadhabahu ambazo, kuna vimadhabahu ambazo wewe ulijiingiza na kuna madhabahu ambazo uliingizwa. Maana picha ya huyu iko kwa madhabahu ya ngiza, inamletea mbanga na metino. Na hata wacha hii umeona, ameponea nyingi. Nikidanganya useme nimedanganya. Ameponea nyingi mpaka hapa unasemanga nonga hii. Nonga hii balaka adhitia. Unapata, hajaumia, lakini one step mistake angeumia. Maana hiyo ni roho inamuandama ambao ni mbanga na metino. Alafu wewe, mimi nakwambia ukweli, kukaa na mume sio rahisi. Hata huyo uko naye, shukuru Mungu uko naye. Sio rahisi kwa sababu wewe mwenyewe nguo zako za ndani kadhaa hata ujui zilienda wapi. Kweli si kweli? Kweli. Na nikiongea kitu haiko niambie si kweli ili niangalie rohoni. Hallelujah. Nguo zako za ndani kadhaa haujui ziko wapi. Kwa sababu kuna mtu tu
sitaki niende dipa, lakini kuna mtu. Na sio kuanzia saa hii, kuanzia kitambo. Ana tabia za kuchukua nguo zako kupeleka kwa ngiza. Kuchukua nguo zako kupeleka kwa ngiza. Na wacha hivyo usiseme sikujui, najua mpaka hata kutoroka hapo uache hiyo nyumba yako, hata uache mzee na utoroke uende mbali sana na mtu mwingine, inawezekana. Na hata ishawahi kuwa. Inua mkono wako juu, sitaki niende deeper. Tunaweza sema baba imo ndo kwesi, kumbe neema kwesi. Nono niende sika neema kwesi. Na ndio sababu kuhudumia mundu akitesa kuivina. Inua tu na ufunge macho yako. Kwa uwezo, nguvu na mamlaka niliopewa, katika jina kuu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, naingia katika anga za watesi wako. Naingia katika anga za watesi wako. Nateka nyara ngome zao. Nateka nyara ngome zao. Madhabahu sote zilizo na nguo zako za heshima na manyungu zilizowekwa hizo nguo, natangaza hizo manyungu zipasuke kwa uwezo na mamlaka katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naingia katika hizo madhabahu, nafuncha funcha manyungu zao katika jina la Yesu Kristo. Nateketeza hata na picha za watoto wako. Nateketeza hata na hizo picha. Kila roho mbaya iliyotumwa katika maisha yako kuangaisha mwili wako, natoma moto kwa hiyo roho. Wewe roho unayekaa ndani, wewe roho ya kukataliwa, kuonewa na kuchukiwa, what are you waiting for? I command you now, come out of this body, out. Anza kuachilia. Anza kuachilia. Come out of this body. Anza kuachilia. Naweka moto. Naweka moto. Naweka moto. Naweka moto. Naongeza moto. Ichomeke hiyo ngome. Ichomeke hiyo madhabahu. Ichomeke hiyo roho. Naweka moto. Chomeka. Anza kuchomeka. Anza kuchomeka. Chomoka kwa mikono. Chomoka kwa mikono. Chomoka kwa miguu. Chomoka kwa tumbo. Naweka moto wa roho. Naweka moto wa roho. Wachilia ulichokamata wewe pepo mtesi. Wewe pepo mtesi. Wachilia ulichokamata. Yes. Yes, hata hapo umekanyaga ni moto. Ni moto, ni moto, nguvu za Mungu. Hapo umekanyaga ni moto. Wewe pepo mtesi, anza kuchomoka. Anza kuchomoka. Katika kifua hicho ni moto, moto, moto kwa mgongo. Naweka moto, wachilia maisha yake. Wachilia maisha yake. Wachilia maisha yake. Wachilia maisha yake. Yes. Ulifunga kazi ya mikono yake. Yes, na kuona tu mahali uliweka pesa. Ulifunga kazi ya mikono yake. Yes. Ulifunga kazi ya mikono yake. Anza kuachilia hiyo pesa. Hiyo pesa. Hiyo pesa waachilia. Hiyo pesa waachilia. Hiyo pesa waachilia. Naweka moto kwa madhabahu zako. Naongeza moto. Naongeza moto. Naongeza moto. Naongeza moto. Hata katika ndoto kile walikulisha, na kichomoa kwa jina la Yesu. Na kichomoa kwa jina la Yesu. Na kichomoa, you vagabond spirit, come out of this body. Out. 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 In Jesus name. Na kupatia pumzi tatu za uhai. Na kwa uwezo na mamlaka, natangaza kwa hizi pumzi tatu, ukawe umewekwa huru. Kwa jina la Baba, la Mwana, na Roho Mtakatifu. Natangaza huko huru, maana Kristo akikuweka huru unakuwa huru kamili. Na kwa jina Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, nimekuweka huru kutoka nywele za kichwa mpaka wayo wa mguu, na nimeamini. Sema amen. Sijui kama umevaa viatu, ungetaka hiyo miguu yako ikiwa haina viatu.
kanyaga mguu mmoja hapo na mwingine hapo. Leta mikono. Shikanisha hii kwa mikono. Kwa uwezo, nguvu na mamlaka katika jina la Yesu Kristo, nimekutia mafuta nira zote na mizigo yote mizito uliobebeshwa ikavunjike. Kafunguliwe na ukawekwe huru katika jina la Yesu Kristo. Mungu akamwambia Joshua, popote utakapokanyaga kwa wayo wa mguu wako, umepewa ukamiliki. Waliopanga kukufukuza mahali ulipo hawataweza. Nimekuweka pale kwa jina Yesu Kristo. Ubarikiwe ukiwa pale, uishi maisha mazuri ukiwa pale, upate amani ukiwa pale, na Mungu ajionyeshe. Asante Yesu, maana umetenda. Kwa jina Yesu naomba na kuamini. Amen. Sawa. Kuna vitu nilikuwa nimeona lakini wachana nazo. Nikunaweza geti. Na wiki ya tosia kunoke kalande. Eta mwana, sorry. Sasa, shetani aliye ndani yako, anaogopa mafuta au ni wewe? Sandra, Sandra, ndio kutotia kitaunye. Eta kuweko. Hawezi, wacha ni kuonesha. Ati moto. Ni moto. Anasema ni moto. Moto. Leta hiyo ingine. Leta hiyo ingine. Ni moto. Unasema aje kwa moto. Hallelujah. Unaweza keti. Ha? No, na jondo kwa jambo bangu lea simo likamendo. Hallelujah. Ana mtoto anajua mafuta ni mo ni moto. Hallelujah. Simama kwa miguu yako tuombe. Hapa tumefika ni kwa neema za Bwana. Inua tu hiyo mikono yako. Yesu, tunakushukuru. Tunakutukuza na tunakuinua. Yale umetenda ni ya kipekee na ni ya ajabu katika maisha yetu. Asante kwa wale umeponya, kwa wale umefungua, kwa wale umebariki na kwa wale umeinua. Wale wengine wote nawaweka mikononi mwako. Yesu, ukazidi kuwaonyesha ili ukazidi kuwaonekania, ili mishale yote inayotumwa kinyume chao isipate nguvu juu yao. Asante Yesu, maana utatenda. Na ni katika jina la Yesu tuomba na kuamini, sema amen. Chukua sadaka yako nzuri, tumtolee Bwana. Kwa wale unatufuata kwa mtandao, sadaka zako utaweka katika nambari ya simu ambayo ipo katika kio chako. Na uweze kunitumia message kwa nambari hiyo hiyo, uniambie unataka tukuombee kuhusu nini. Mungu aonaye sirini ataona tatizo lako, tutakuombea na Mungu atakujibu, utaenda na muujiza wako kwa wazi. Wacha Jehova akutende wema. Tuamini na tuombe. Yesu, hapa tumefika ni kwa neema zako na nguvu zako. Asante maana umetutenda mema. Umekuwa pamoja nasi mwanzo, katikati na hata saa hii tunakuona. Asante maana umetenda makuu. Na ni katika jina Yesu Kristo tuomba, tunapotawanyika kila mmoja kwenda shughuli zake, uenende pamoja nasi, utulinde, ututetee, utupiganie, utuponye, utubariki, upanoe na hata na mipaka yetu, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Yesu maana wewe ni mwaminifu. Na ni katika jina la Yesu tuomba na kuamini. Tusote na tuseme amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen, amen. Salimia aliye karibu nawe, shake the shakeable, hug the huggable, na utukufu umrudie Mungu.